umeambiwa mwenzako amekufa. Nini la kusema? Tunaambiwa tuseme inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sote sisi hili jambo lisikubabaishe. Sisi sote ni milki ya Mwenyezi Mungu. Na yeye amepanga siku moja tutarudi kwake. Tunakwenda moja moja. Akishakufa asicheleweshwe. Azikwe haraka, si wa duniani tena huyo. Vyovyote utakavyokuwa, anayekufa atakiwa mambo manne ya lazima. Kwa bahati nzuri hayana gharama. Hatuwezi kukojea kwa sababu ya mambo manne haya. Jambo la kwanza ni kumuosha. Maiti wa Kiislamu anaoshwa. Lakini maiti haswa atakiwa aoshwe na mtu wake wa karibu. Ikiwa ni baba watoto wake. Ikiwa ni mama binti zake. Ikiwa basi wale kina binamu, kina nani, watu wa karibu ambao wakiwa maiti yamekuwa na aibu ambayo ingeweza kuona isionekane na mtu wa nje akaenda katangaza. Jambo la pili ni kitu chaitwa kafan. Kwa maiti ni nguo maalumu imependekezeshwa iwe nyeupe. Kwa mwanamume ni mapande matatu makubwa ambayo watamroli nayo yale mpaka uwe mwili wake uko wote ndani ya nguo. Hakuna kitu kinabakia kutokeza nje. Ikiwa ni mtoto wa kike, nguo zinaongezwa mpaka tano. Ikiwa imetokea ni mgeni amekufa, imetokea ni mtu ambaye alikuwa ni maskini sana, mara moja msikiti una take over. Kuna mchango. Mwenyezi Mungu amehafifisha vyombo vya kufanyiwa maiti kwa sababu kusiwe na taabu mpaka ibidi awekwe kwa muda mrefu. Maiti anaoza. Tukimaliza hapo sasa anatakiwa kuswaliwa. Kuna swala maalumu ya Kiislamu ambayo yaitwa ni swala ya maiti. Hata design yake haina rukuu, haina sida, haina kusujudu. Ni maiti yule ni swala. Kama ilivyo swala nyingine, lakini imepamba kwa namna ambayo haturukuu wala hatusujudu, yule ni maiti, ni mtu amekufa, tuweze msujudia. Lakini ndani ya hii swala kumepangwa dua maalumu za kumuombea usalama wake yule kule anakokwenda na usalama wa watu wake aliowaacha nyuma. Kiislamu kuzika ni katika ardhi. Wanaochimba kaburi katika maeneo mengi watakiwa wajitolewe vijana wenyewe. Vijana, watu wazima, yani wenyewe wale na marafiki zao. Hakuna mchimbaji kaburi kwa mtu maalum. Katika haki za mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake, Kiislamu ni kushuhulika anapokufa mwenzako. Style iliyowekwa na sharia, wacha sasa huu uwazi ulioko huu. Chimbeni chini. Lile kaburi wewe liona liko, lakini kisha linakatwa chini. Kiasi cha huyu maiti. Maiti anapelekwa pale. Hakuna kulazwa juu ya nguo zake, wala ate sijui kipande cha mkeka, no. Huyu anakwenda kwa Mwenyezi Mungu, ende kwa tawadhu na heshima. Kama alivyokuja Mwenyezi Mungu asema, kama mulivyokuja tutawarudisha mchangani.